Amina. Wangapi wako na furaha siku ya leo? Ile furaha unasikia kweli niko na furaha siku ya leo. Nami niko na furaha siku ya leo kwa sababu ya nafasi ya kipekee ambayo Mungu ametuwekea ili tukaweze kukutana katika sehemu hii kwa ajili ya ibada. Na kabla sijaendelea sana, naomba tukaweze kuamini, tuombe ili tukaweze kuanza fundisho la siku ya leo. Baba yetu wa mbingu, Muumba nchi na vyote vilivyomo, Mfalme wa milele, Mfalme wa amani, tunakushukuru tena asubuhi ya leo tukisema kwamba Bwana wastahili sifa na utukufu. Tunakualika katika ibada hii ili Bwana ukaweze kwenda pamoja nasi tunapoanza wakati tutakapomaliza. Tunaomba kwamba ukaweze kutuongoza kwa Roho wako Mtakatifu, na hao wote ambao wamejumuika kwa ajili ya ibada ya siku ya leo, Mungu ukaweze kuwakumbuka katika mioyo yao na ukaweze kufanya utakaso wa kipekee, maana unasema kwamba katika siku yako takatifu Bwana unawatakaza watu wako. Na hivyo tunahitaji ukaweze kututakaza kila mmoja wetu ili Bwana tukaweze kuenenda sawa sawa na mapenzi yako. Napoanza mpaka nitakapotamatiza, naomba kwamba Mungu uwe pamoja nasi. Tazama Bwana, sisi ni watenda dhambi, wakati mwingine tumetenda maovu bila kujua. Wakati mwingine Bwana, mambo fulani yametusababisha kutenda mambo ambayo yasiyofaa. Lakini Bwana, tunaomba kwamba ukaweze kutusamehe makosa yetu na ukaweze kutukumbuka, ukaweze kutuhifadhi na ukaweze kututia nguvu zako. Katika jina safi la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Msomaji, Naam. Sasa leo ningependa tukaweze kujifundisha maneno ya Mungu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11. Utaanza kuanzia mstari wa kwanza. Kitabu ni Ufunuo 11:1. Pumzi ya Mungu inasema, nikapewa mwanzi kama fimbo. Sasa Biblia ikasema Yohana akapewa mwanzi kama fimbo. Na mmoja akaniambia, inuka, ukalipime hekalu la Mungu. Kwa hivyo kwanza Yohana anasema inuka ukalipime hekalu la Mungu. Twende. Na madhabahu, na hao wasujudiao humo. Mbili inasema, na pehewa iliyo nje ya hekalu uyaje nje, wala usipime. Kidogo. Kwa hivyo tunaona kwanza Yohana anapewa mwanzi kama fimbo, si ndio? Naam. Ili akaweze kulipima hekalu la Mungu, si ndio? Naam. Kwa hivyo Yohana si kwamba amekuwa fundi wa mbao, si ndio? Ama fundi seremala, ama seremala, si ndio? Naam. Ili akaweze kulipima hekalu. Lakini Yohana anaambiwa inuka ukafanye nini? Ukalipime hekalu la Mungu. Na katika dhana hiyo inapoonekana katika Biblia, kwanza ukirejelea katika kitabu inaitwa cha Zekaria, dhana hiyo inazungumzia kupimwa kwa watu wa Mungu, watu ambao tayari wamekwisha kumkubali Kristo kama mwana wa Mungu. Kwa hivyo hao wametangulia kufanya nini? Kupimwa. Kwa hivyo kwa njia nyingine ni hukumu ya upelelezi. Msomaji, hebu nisaidie kwanza kitabu inaitwa Petro wa kwanza 4 mstari wa 17. Petro wa kwanza 4 mstari wa 17. Nzuri tu. 17 inasema hivi. Kwa maana wakati umefika wa hukumu. Kwa maana wakati wa hukumu umefika. Kuanzia katika nyumba ya Mungu. Na hukumu hiyo inaanza kwa nyumba ya nani? Ya Mungu. Na pale tumeona Yohana anapewa mwanzi kama fimbo, alipime nini? Hekalu la Mungu, si ndio? Naam. Na ikianza kwetu sisi. Kwa hivyo kwanza inaanza kwa watu ambao wamekwisha kuamini. Kwa hivyo wale ambao hawajaamini hawako katika sehemu hiyo. Msomaji, wale ambao hawajaweza kuamini tayari wamekwisha kuhukumiwa. Nisomea kitabu ya Yohana 3:18. Yohana Injili 3:18. Nzuri tu, inasema hivi. Kitabu ni Yohana Injili 3:18. Inasema amwaminie yeye hahukumiwi. Sasa Biblia inasema amwaminie Yesu ama amwaminie mwana
hahukumiwi. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Inazidi kusema kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hivyo kile tunajifundisha hapo ni kwamba wale ambao wamekwisha kuamini, hao ndio walio katika nyumba ya nani? Ya Bwana, nyumba ya Mungu, si ndio? Na hao ndio wamekwisha kutangulia kufanya aje? Kupimwa. Kwa hivyo wale ambao hawajaweza kuamini wamekwisha kufanya nini? Wamekwisha kuhukumiwa. Sasa teremka pale kwa Ufunuo wa Yohana mahali ulikuwa. Inazidi kusema na pewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usipime. Kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Tatu inasema, achia hapa kwanza. Sasa tunaambiwa pewa iliyo nje wameachiwa kina nani? Mataifa, si ndio? Watu ambao wasiomcha Mungu wameachiwa hiyo, na Yohana anaambiwa usipime hiyo, si ndio? Na Biblia inasema wataukanyaga mji mtakatifu kwa muda wa kipindi gani? Miezi 42. Sasa miezi 42, nyinyi si wageni katika imani. Hiyo miezi 42 ni sawa na ile nyakati 2, nyakati na nusu wakati, si ndio? Ya kipindi hicho ni kipindi cha historia. Kwa hivyo jambo hilo ambalo linatamkwa hapo ni unabii ambao tunahitaji kuelewa umeanza kipindi gani na ukatimika ama ukatamatika kipindi gani, si ni kweli? Kwa hivyo unabii huo wa miezi 42 ambao unatajwa hapo ni sawasawa na zile siku 1260 zinazotajwa katika kitabu ya Danieli na hata katika Ufunuo sura ya 13, si kweli? Ile inasema hao ndio ile mizaituni miwili. Rudia mstari wa 3. Inasema hivi, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili. Sasa tumeona mataifa wataukanyaga mji mtakatifu, si ndio? Kwa kipindi cha muda wa siku 1260, si ni kweli? Sasa baada ya hapo tunaambiwa kitu fulani hapo mstari wa 3. Sasa anza vizuri hapo mstari wa 3. Inasema nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili. Sasa baada ya hiyo kipindi ama kwa kipindi hicho kwanza, tunaambiwa Mungu atawaruhusu mashahidi wake wangapi? Wawili. Nao watatoa unabii siku 1260. Ni sawa sawa na hiyo miezi 42 kabisa. Sasa tunaambiwa mashahidi hao wawili watatoa ushuhuda wao kwa hicho kipindi, si ndio? Hali wamefikwa magunia. Sasa tutaangalia wamefikwaje magunia. Biblia inasema watatoa ushahidi, si ndio? Ama ushuhuda, si kweli? Lakini hali wamefikwa nini? Magunia, si ndio? Sasa tutaangalia hiyo tuone walifikwaje magunia na waliweza aje kutoa ushuhuda wao. Teremka. Ile inasema hao ndio ile mizaituni miwili. Sasa Biblia inasema hao ndio ile nini? Mizaituni miwili. Hao mashahidi wawili ndio ile mizeituni miwili, si ndio? Na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na vile vinara viwili visimamavyo mbele ya Bwana wa nchi. Unasikia vile Biblia inaelezea vizuri kwamba Mungu atawatoa mashahidi wake wangapi? Wawili. Lakini inapoteremka chini inasema hao mashahidi wawili ni ile mizeituni mingapi? Miwili. Isimamayo mbele ya nani? Ya Bwana wa nchi. Mbele ya Bwana wa nchi. Sasa hata tutakapoulizana vizuri, hawa mashahidi wawili wanaweza kuwa wanadamu? Wanaweza kuwa wanadamu? Lifespan ya mwanadamu ni miaka ngapi? 70, 75. Yule amefanikiwa sana ni miaka 120, miaka 30, si kweli? Kwa hivyo haiwezekani ujumbe huo ukawa unamuhusu mtu, si kweli? Ujumbe huo hauwezi kuwa unamuhusu mtu. Sasa ujumbe huo
unamhusu nani? Kwa sababu hiyo image ambayo inatumika hapo kuna mahali imetoka. Ndio maana ukisikia mtu yeyote anasema Agano la Kale haliko kazi, tuko kwa Agano Jipya, mtu huyo anajifungia nuru. Ukweli wao hawezi akapata nuru kamili ya Mungu, kwa sababu image hiyo ambayo Yohana anaitumia hapo sio kitu kigeni katika maandiko. Sasa msomaji, Biblia imesema vizuri kwamba mashahidi hawa wawili ni ile mizeituni miwili ambayo inasimama mbele ya nani? Ya Bwana wa nchi, si ndio? Sasa tuone image hii ambayo Yohana ameitumia, anaelezea habari gani na ameitoa wapi? Hebu nisaidie kitabu ya Zakaria sura ya 4, anza mstari wa kwanza. Zakaria sura ya 4, anzia mstari wa kwanza. Kitabu ni Zakaria 4 mstari wake ni wa kwanza, inasema na yule malaika aliyesema nami. Sasa kuna malaika ambaye alisema na Zakaria, akanijia mara ya pili, akamkujia tena mara ya pili, akaniamsha kama mtu amwamshapo katika usingizi wake. Twende. Biblia inasema akaniuliza. Sasa malaika akamuuliza Zakaria, unaona nini? Wewe Zakaria unaona nini? Nikasema nimeona. Zakaria akajibu akasema, nimeona na tazama kinara cha taa cha dhahabu tupu. Kinara cha taa cha dhahabu tupu. Nacho kina bakuli. Twende. Bakuli juu yake. Na taa zake 7 juu yake. Teremka. Tena iko mirija 7 ya kuleta mafuta. Teremka. Kwa taa zote zilizo juu yake. Tatu inasema na mizeituni miwili. Akina mizeituni mingapi? Mizeituni miwili. Na pale katika Ufunuo tumeona kwamba Bwana ataleta nini? Mizeituni miwili. Ataleta mashahidi wake wawili, si ndio? Na mashahidi hao wawili watatoa ushuhuda wao kwa kipindi cha miezi 42, si ndio? Hali wamevikwa magunia. Lakini chini na teremka inasema hao mashuhuda wawili ni ile mizeituni mingapi? Miwili. Sasa Zakaria anaelezea zaidi hiyo mizeituni miwili ni kitu gani? Soma msomaji. Inazidi kusema mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wake wa kushoto. Inasemaje? Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami. Sasa Zakaria akamjibu malaika akasema naye, nikasema Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Kwa hivyo hata Zakaria mwenyewe anapooneshwa maono hayo hakuwa anafanya nini? Hakuwa anajua, si ndio? Sasa anamuuliza malaika, vitu hivi ni nini? 5 inasema, twende. Ndipo malaika alisema nami akajibu. Sasa malaika akamjibu Zakaria akaniambia, ujui vitu hivi ni nini? Wewe Zakaria, hizi vitu haujui ni nini? Nikasema Zakaria akasema sivijui Bwana wangu. Sita nasema akajibu akamwambia. Sasa ni malaika anamjibu Zakaria akimwambia, akasemaje? Hili ndilo neno la Bwana. Ati hili ndilo nini? Neno la Bwana. Ati hili ndilo nini? Neno la Bwana. Kwa Zerubabeli. Kusema si kwa uwezo wala si kwa nguvu bali ni kwa roho yangu. Achia hapo msomaji. Kwa hivyo malaika anamsimulia vizuri Zakaria kwamba mizeituni ile miwili ni kitu gani? Neno la Bwana. Tunaendanisha kweli? Unajua tuko kwa darasa. Ile mizeituni miwili malaika anamwambia Zakaria ni nini? Ni neno la Bwana, si ndio? Kwa hivyo mizeituni miwili hiyo inasimamia nini na nini? Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa hivyo Yohana pia ametumia image hiyo ya Zakaria ambaye anaoneshwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 11. Unajua katika sehemu nyingine neno la Mungu limeitwa nini? Kando na hiyo mizeituni miwili.
linaitwaje? Taa. Very nice. Biblia inaitwa ni taa ya miguu ya wanaoamini. Si kweli? Naam. Kwa hivyo image hizo zimetumika, lakini unaona Yohana amechukua ya Zakaria ameitumia katika kitabu cha wapi? Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo, si ndio? Naam. Sasa tunaambiwa hili neno la Mungu lingetoa ushuhuda wake, si ndio? Sasa waje tuulize Yesu, kweli neno la Mungu ndilo ushuhuda? Yesu atatujibu. Yohana 5:39. Yohana 5:39. Nzuri tu, inasema hivi. Inasema mwayachunguza maandiko. Yesu anasema mnayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake. Kwa sababu mnadhani ya kwamba mna uzima wa milele ndani yake, ndani ya hiyo maandiko. Inazidi kusema na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Kumbe haya maandiko yanamshuhudia nani? Kristo. Haya maandiko yanamshuhudia nani? Kristo. Na pale katika Ufunuo wa Yohana tumeona ile mizeituni miwili inamshuhudia nani? Kristo. Si ndio? Naam. Sasa rudi pale kwa Ufunuo, uteremke kidogo. Lakini leo si mnaelewa kwamba mizeituni hiyo miwili kuna baadhi ya watu wamejiita ni wao, si kweli? Kabisa. Lakini mizeituni hiyo miwili tunapoichunguza haiwezi kawa mtu individual. Si kweli? Kwa sababu hata kipindi hicho inakuonesha kwamba mwanadamu kipindi cha kuishi anachoweza kuishi, hata tukikupea miaka 150 hauwezi timiza siku hizo ambazo zimeandikwa hapo. Soma msomaji. 6 inasema katika Ufunuo 11:6 inasema hao wana amri ya kuzifunga mbingu. Sasa hiyo mizeituni miwili iko na amri ya kufanya nini? Ya kuzifunga mbingu. Ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Sasa watu wengi katika, kwa mfano, ulimwengu wa Kipentekoste wanaposikia kwamba hao wako na uwezo, wako na amri ya kuzifunga mbingu zisifanye nini? Zisitoe mvua, wanakumbuka nani? Elijah, si ndio? Naam. Elijah alifanya nini? Alizifunga mbingu. Si alisimamisha mvua kwa muda wa siku ngapi? Miaka 3.5, si kweli? Naam. Kwa hivyo wanachukua ile image ya Elia, wanaifanya nini? Wanaileta hapo, si ndio? Wakitumia andiko gani? Wafalme. Nisaidie Malaki 4. Malaki 4. Nafikiri 4 na 5. Inasema 4, 5 na 6. Inasema ikumbukeni torati ya Musa. Ni hapo Malaki. Niko Malaki 4. Malaki 4, 5 na 6. 5 niko 4 5 inasema angalieni. Hapo ndio nataka. Sasa Biblia inasema angalieni, nitawapelekeni Elia nabii. Nitawapelekeni nani? Elia nabii. Kabla ijaja siku ile ya Bwana. Kabla ijaja siku ile ya Bwana. Ngoja kidogo. Sisi wote tulioko duniani leo, si tunaisubiri siku ya Bwana? Kabisa. Si ni kweli? Naam. Kwa hivyo unaona wamechukua fundisho hilo wakalipeleka wapi? Hapo kwa hilo andiko la Ufunuo wa Yohana. Unaona? Lakini si kitu kigeni. Nakumbuka last time tukifundisha kuhusu Israeli. Je, Israeli ya sasa ni kanisa ama ni taifa? Tulijifunza hiyo. Na tukalielewa vizuri katika maandiko kwamba Israeli ya Mungu ya sasa ni kanisa la Mungu, wala sio taifa. Si ndio? Kwa sababu kuanzia 70 AD tunajua kabisa Israeli fanyaje? Ilisha. Lakini tunapoangalia katika historia mwaka 1948 tunaona Israeli tena inatangazwa kama nini? Taifa. Kama taifa, si ndio? Sasa soma hapo umalizie mwalimu. Inasema kusema iliyo kuu na ya kuogofya. Isite nasema naye atageuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao. Sasa Elia ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Unaona hilo andiko sasa linatumika katika nini? Katika Ufunuo wa Yohana. Wanalitumia katika Ufunuo wa Yohana. Lakini sasa ili tuelewe Biblia inafundisha habari gani, lazima tuwe tumefanya upelelezi katika maandiko, si kweli? Naam. Sasa nisaidie kitabu ya Luka 1 anzia mstari wa 16.
Luka 1 anzia mstari wa 16 na wa 17. Nzuri tu. Inasema hivi, kitabu ni Luka 1:17. Inasema na 16 inasema, na wengi katika Waisraeli, na kusikilize vizuri, na wengi katika Waisraeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao. Atawarejesha kwa nani? Kwa Bwana